Asante sana. Unajua mimi naongeaga ukweli, watanishika Friday na leo ni Friday. So sitaki niseme kitu, si watanishika? Ama niseme? Wakitaka kunishika wanishike. Maji tanimoko dahero choro. Nimoko dahero choro. Unajua sisi tulimwambia Rais Uhuru Kenyatta, rafiki wetu ambaye tunampenda, tukamwambia hii mtu ya kitendawili ataharibu Jubilee. Ameharibu ama hajaharibu? Tukamwambia Rais Kenyatta, huyu mtu umelete atasabaratisha mpango yetu ya Big Four. Imesabaratika ama bado? Tukamwambia uchumi ya Kenya ile uliwachiwa na Kibaki, watu wakiwa na pesa, ukilete kitendawili pesa yote itapotea, watu hawatakuwa na pesa. Imefanyika ama haijafanyika? Rais akatuambia hii mtu amebadilika, amekuwa mzuri. Tukamwambia hii mtu hawezi badilika. Juzi naibu wa rais ameenda Kisumu. Hii mtu kwa sababu hawezi wacha tabia yake ile ya mawe, akapanga watu kutubia yeye mawe. Huyu mtu ya kitendawili, nyinyi mko na biashara na yeye? Mko na biashara na yeye? Tumefanyiwa madhara mingi. Tumehangaishwa. Tumefukuzwa kwa serikali. Wewe rais wetu ujue mambo yote yako tumekubali ile umetufanyia. Lakini kutusukumia hii mtu ya kitendawili atatumchagua, haiwezekani. Haiwezekani. Ugai, haiwezekani.